Oh yes. Yes, gatwene karibu sana. Leo ni time ya kushare, ku like, twende hii mambo. Nilikwambia lazima nikuje, tunasema nikaende kaende ndani ya Paparazzi Kipaso TV. Na nita kuhiria tene ingu kana nidoka idhu wa shiore uli utule da share like kaende kaende na watora uli ya mkari uye mwenye idagio ni maundo kano kanguwa yoyo ni mungu teka na hiria tuma ideo yoka nube yote iwa. Oh yes. Sana na tutigetia dege kanini tuke gira meta hapo imeguira na kedu kia bere okajirora ato nita weko kedu kia kare niko na mukurino dani dukaro lewe lorai goro oria gai wa ayu kweko wakuira the one and only mukurino uriora lelia tu akio ya kuwele ati leiro I'm
kwira karibu sana na tuyakwe kwa jago di nabere kushiviri rikira ni kukwira ya geni yari atu ina umudhe nya wamudhi na kama kawa kama dawa tuko ndani ya neho apile rumbo na mbonda na mbonde jomu ure nyoma ndaya kira neundu akipa etu kwa Kona dani marikete kuingia kachona dani maina hapa United States of Jure cheke na wapata vizuri na wapata vizuri sana. Yeah, Shady King naye anasema yuko ndani. Wanasema ndani ya sokoni. Mary Kamam Tugaji, how are you? Kipaso ni yetu niko teachers watching. Na siku ya leo ninakwambia tuzaa shija mwaje go harukia nani na nino go dikishido magana nigeza maudu maikome mega. Lagi kuira no wego gatabura mwena uri uri ukajira biku na nini nguthi tigireere na ni kuira ngona to ingira fifere ukituikane ne no gucia ku like ona ugekira story yaku ya Facebook wekira status magithi kuona hoaine tonero mudu aruta gathi mugati githi kuona status cia kwaga kona uko ndani ugacoka no wego gatiga ithia rata ku na turarikanira ni undu wa kimidi ya kaende kaende Gationa Josephine Jologe, Bibi Police, Danny Kambisa, ziendelee sasa zikikuja nishaanza kuwapata. Na mudhenya wa mudhe missioni ni moja, missioni ni moja, mukiniuliza ni gani lazima nitawajibu. Na ndira hako lilo kaga idhagi ya jirani, inowe kako kaga idhagi ya jirani, mudu ni atuka giriro kana guo ikaulirwa sieja. Kwa kamwira karibuni sana and God bless you so much na dakiketa kire hane nene nego kiuga na wabaki gaitha nene gaitha matohi ya horoshi yogi duke jiego shiena kuraiki na negeza kaede kaede trade ukitaka namba ya MC Karanja Wangendo namba ya MC Karanja Wangendo ya adhimo ni 0720 957 259 0720 907 259. Gamwira gari chomura dino ma giriana gake mwira kariboni sana. Katoka hiyo ni ndo itonegeza tudhirike watu wa Gav, watu wa Gildo, watu wa Nakuru, watu wa Kenya mzima. Kena vibali ya Cactus Property ni ujika ni ukegedeje Bishop Kiengei.
na nitumwendete makiria tugakwira jobio ni ndimiendete na ni ngoro ni ngoro ni ngoro yakwa ndirenda mutugeithie umuthi ndinageire kema tugeithie na matuire hai kema tugeithie chiko tusalimie hi good evening everybody I'm Sheik's baby from Gilgil town karibuni sana yes Vipasso TV yes. Toko rieta go baby neke. Viena pera ko rokie comment sia kuna neke na maudu mai komemega na umuthi mission ni mwe. Dena mukurindo in the house without Michael Horn. Like aya toga ithie. Anirira. Wana no anirire. Uri yega. Ita washa the kings. Kana Shadrack kumaka bishumare. No ginyauge kabishuma. Eh. Bishumare ne home. Mhm. Ametumwa na eta mono. Yeah. Thank you. Thank you very much and God bless you so much. Welcome to the home of the Jamaica Joyco na Grand Prix Mission in Moja. Elida Samaria kwena lagu. Akawe kawa mwili yake. Kindo ni kwa moto mbia wa adigwa. Thank you very much. Good idea to get to carry your initiative in a project here. I mean, I only get a market to the Makiva Git and when you are Sunday. Naturali kanea nego kama toyo horoki. Neki yeke kia jiriere, neki ya tomire mokorino. Ado higule kanitha kia jia maodomau. Noega age tuire. Anyway, kariboni sana. Dreda amu tuire de tueno mwa jiriere. Diyame na toko jia nao. Nanigala maodomai koro memega todo shia burine hea. Shia burine hea na shia gai kuira. Ruthu wa shila yuko ndani. Eta kwa dregula gituo ni hili. Mwramu itireu. Grace. Ni matron, matron ya shaa ingia. Matron, haya, to share to like Grace Nongari, Suzy Mwasi, na wana msha ingia. Dereka tuigire wa gizomoto ili atiriri. Mwina project. Yes. Simon Mwangi, na kupacha haya, mwina project. Mwina project. Yes. Ni project ijega. Yes. Kato niyame shiri ya Maderu. Mm-hmm. Mago supporta wa girl child. Mm-hmm. Nikiwa mwode tuina Sheik's babe. Okay, dreda Julia Tiriri. Detono, we correct at the ring. Did you correct at the ring? Yes. Mostly, the book was taken at Huno. Say no to early pregnancies and say no to drugs. So I'm here. Yeah. Yeah. Reuli. Yes. Tukire mukire na project mwajirie. Na gakiona Sami Iguthi wa Wangari well tuned papa. Hena project mwinayo. Na ithio tuorura wira witu urari kugaga ka kairetu. Nigatikane na the early pregnancies. Na nyiru mura yokana project yegi. Paparazi ya uoguori. Na ithio no tuke na shita kwatea. Sanitary tower. Yes. Murekora mwehado hau. Na mwenye wa mwuzi ni mwukire negeza mwarani liye na adu negeza areme kota kumusupporti mamusupporti. Yes. Haya. Leo na utuire ulitu na neke kira yetuma. Ni okay. Nyidero na oge merogo na magatua. Na niye gaiga nena na ago na toro. No yinu murami onine na ajiregi. Nilele kuhulia tiriri. Vina waja gili ya hashiku. Yudhito wa ali pregnancies. Ali pregnancies. Iko osa guoneke. Okay. Kariguni sana. Mostly, ali pregnancy ile hago edele ya mwile tu kahida ini kaugake kamo eliri. Rige yaga koroda rinohoti wako afford sanitary pads. Rige hena mwanake na hauja no wabia mwile. Gwedaga ude hivyena. Onakano mwuzuli. Onakano mwuzuli. Kekodo wanake newa igego koja. Okay. Tu no wabia ere mwudoshi odreda ude hivyeni udo wawu no. Yes. Of course mwudoshi odeku mwuta hivya fure. Kugwa on the process hile mwile tushonegu ikora
hatika ine ya wekora rege mudo shu nyudo wa favor fulani amwekeire ni hopre ari pregnancy si irokira no toko no tushokanire tumire tudie ku mashinani yes so mostly towni yes tiaike ya towni to isawa mostly si sana lakini mashinani toiretu ku mashinani kidogo tuina upungufu yeah kwao tukihota kumira tumateithiriria uheta mundu igire yes. Ni kumutindika na mieri ere kwao bae kuga ngusoka next time yeah. Ya gukorwe safe yeah nikyo turauga Girls for Girls Initiative. Yeah. Yeah, we can do better. Thank you, Makeli. I'm going to Virginia. I'm going to Nyeri. Well, only presented. Gona Ruthi Washira Raki. Ulianeke Mokulino. Mokulino. Dakini na microphone. In studio, na naoni ni Ruthi Washira. Ni unamenya dene na abia. Na noto wesiri ya Mokulino nyike minority. Dagi genka data majority. Fidel, Fidel. Aga kiwa salimia my baba. Aya. Wow. Thank you so much. Aywe. No, I rock you, Babati. Arekiwa Jama, technician, to Arakiwa Haposala. We're to Baba. With a Buruki, the Kushi, the guy to the Marahika near, to the Ramina, Baba, the Boriku. Yes, she's B. Kinyozi. Oh, Baba shop. Oh, so that Baba shop is yes. Na Kinyozi. That's why you want to meet a Baba. Oh, si Baba ya BABA. Okay. Yes. Mwenye wamu uzi ni tugi ukire nige zaadu makupulo mochi. Yes. Ni yudu hote kugura? Sanitary towels. Yes. Sanitary towels. Yes. Ura aje ira, mwenye ura tura the project. Kena idea tura, mwenye wa Sunday. Kairitu nikakura kwa kaheto date. Obvious. Na ni mwenye idea muno ni Shanice and Carl. Tune. Na mwenye tu ira mwenye kuma fans. Mwenye tu ira mwenye kuneke na gamu tabura. Una mwenye idea doereka na atatu. Usoke ujireka na adwa ya project yomena yo. Ile to girls for girls. Shirikishi yaku, kanyama kwa mga mga biyashi gana? 70 bob. Shirikishi yaku mirongo mungu waja. No yono kieka iretu, kule ya toka adhiye karuga sande. Gethiye talent, kana naturing ya talent. Gethiye kuo, no korowe na weka iretu. Nikaka hono kio uziye date. Todule ikimu na nyore ya kairetu kaukara iguwa, zikoshi ya kwa iha kuhena dire safe. Agasha mani ya naajapate eno, noti eno, eno ne hono ki. Akaja mali na jamba teno. Wona aja mali na jamba teno. Muiretu yatana heo igana rire kuheawo. Jabeka beke hiyo hiyo. Beke ndi muire mara kitu ali kinaga upara. Kitu kiga ta kwa liore yakuri. Toni ndi na family. Na ndemega ithie muno emocie. Majira ne makinyire mocie. Mama John na kairetu kaya ituge yatago Celeste wa Goi na kijana yatago John. Na netokiri kairetu kareka to teithagiriria nigetha nyombe kigacire boko ndimetaga ndwa wira njuga ni guteithaniriria yes njuge atiriri ciana cito iragwa mitegoine ni undu wa kuthikugurirwo ka ngumu na tikuhuta kana tikwenda gwake ni undu wa gukorwo ringi aumite the humble background na ndagege tari kunene gakiurura gakoragwo igana riu mikaheo no ringi ni gakumuonako na gakumuonako gakoraga nikagienda Ogo the best thing. Ife ka inyato ra dimete na ne mogi abako jira ndere ka wega kupavu. Congratulations. Oh. Congratulations, Ali Noda. Ruthi Washira Six. Ulijuana na Sadi aje na yeye haedagi kinyozi. Haya. Ono amuletire matron. Matron ito die duda wanga makidogo. Anado. Ay. Tugetereere. Yes. Ife ne tukoreto na project. A very nice project. Na viyaga na jeshi, etanyi heri mwanai kumi. Na MC wakwa akora kwa Nduri. MC Nduri, na nimo kitu kwa mani support. Ete makajia kukuroma keri utaidhi umono hali kuthodeka project. Kirotoki udaro tete for last 2 years. Na wira wakwa kwa community. Nye dide herera, nye nide tomaga gera gaiwego shivye. I know. Na governor, aki rutira aki jira. Paparazi kule wadhiye sandi. Ni uka hea doere, gakule kondra free. That is courtesy of Governor Susan Kihika. Na ndemo ilaka ni my boss. No, wala studio ni noko kama ikeroga mage mungo weta. So, do, diki mwale liwa nila mwale liya. Joke, tukugane wega kuhura na drugs. Dika na kulino ni manyua afagi. Anoze ni ya honoki. Swanis and Kari, papa niko hapa syndicate.
Na wasikiza sana. Salimia Shiko, Card Red. Okay, huko ndio na wina ma fans. Awesome. Thank you muno mukajira mwiko na mukajira kana tuthie na pere na gutethiriria kairetu. Tondu ndocio ngi twali toma record, mundu ucio tutikumatigira hau. December turenda gwakorwo turekondete andu 30 na nitugakorwo na igongona riao December girigiri town nigetha tuhote kumoneta YouTube ciao, Facebook ciao na tumoni uria guthiaga na mbere na content. Rio siku uri. Yes. Nika tutige maundu maingi. Mhm. Nitwaingira. Ti. Na nwageithio muno ni John Telaju. Nidagithika muno John Telaju. Wewe niwe marata agimo kuri no muhinyiriria. Marati wa Daniel Studio how are you? Nikio jukire kwaririria mwana wa kairetu. Yes. Ye. Rio ndirenda witetere kuri andu aya. Na andu aya siku niega. Ti. Uge wanjitie ha. Wina kato ni sigana. Ti. Kana andu anowe ndema gu support. Yes. Matoro ni witwe haha. Ti. Aha. Matoroni kwina ndo ageme gaf ando matamuno gucia matikire maraingira ruthi wacire ndiramenya kana niutagiria na maguthagaga nigetha maingire a polina aria ngi nigetha maingire a kuria aria sa kuria aria me kuria gaf nigetha maingira nigetha tuthina mbere we iturure kuria ndo aya. Thank you so much na karibuni rege kede iturure mode ige ni drona mumirete na njira nene aba matron da kuona karibu sana riu uhoro inyo wa girls for girls tio no oneke wi undu murito muno na no oneke wi undu muhuthu no riri tunginyitanira as ithuothe tuhote kunyitana tuguranire okoro ni carton imwe let me be open carton imwe tronire rakinya around 1700 acho ni andu ikumi na mugwanja magiruta igana igana actually koguo tungihota tukora at least twina carton ta idano no tuhote kumagara tukaheana iritu wasi agisagi omu doa gadi na tuiri na nijue ni toko mataibia karibuni sana na moni support ni toko heana anabaya adimo kukarazi toko heana anabaya au yedi yoye anabaya kwa kananu ya kwe ya rema digo kinyirala idi hihi leo neye mwete kila noa ya kwa togo ikia it's okay na namo githi umono ne anilita shit and papalazi you are doing great job thank you so much thank you so much yedi ya imokoli no yedi ya imokoli gai umareka mokorino atia you are doing great job watching you keenly namoto ire moeku gona Joyce Kabioki niko sielarion gilgilo tuko pamoja sana ni mwage idio nidona matoro nineja kumatagi niatagi nyambula pori jeni mwangi alakiwa oh my miri wateto tuko ndani lakini awaniabi wako hapi weta kumoyeka na topini na pahau na tukuzi tukisitaraga ole oraheo wa ugaka toni mwa hila sigana kato hila uma 1700 na kanyamu ina tunyamu 24 pieces uguo togi uga sande tuhe siya naiga na limwe no to manage to kukono na kato nisi ya do mkulino do kema dafuma na ihenya mkulino no wahuze ilu haya mkulino kama dafuma na ihenya tuhe ya doa ya nimeru te ile ni maumirita na ajirane ne yes niturasha ukia gado thank you so much for coming ya niturake na muno leketumo ikila ida furiega to come up with a clear answer. Yeah. Ona tire clearance. Ugireka katoni ina 20. Ina tunyamu 24. 24. Yes. Uravadana ni katoni nya naki. Nya nanu. Tiranole. Tirano. Total amount that is 1700 times 5. My goodness. Ina mama ya 500. Girinya nyana magana matano. Yes. Reda ndo majire haha kana tumuteithia. Na nimwage hivyo muno ne jabanye data muno etago George K. Kagulu. Ala tu wa watching from Kahuho Village Kiamboko Element Title Award. Wena doka doka gadra aliki mtagwa nyiruibo. Nadi kongasis na nituragi ukamu na ada. Nimwage hivyo muno ni Blessed Grace Guge. Ala tu wa great job tune ye. Da age idhia wagithomo no wona mudu. Thank you. Finally. Wagithomo we ndugate ngai. Finally. Thank you muno. Haya ndireda tuingire na ndireda nduma he 8500. Ruzi she's wewe DAP sasa shuare. Ruzi she's ne ane olio. Ndireda diagri kana ole twatagaga namba na nigetha tuingire thini wa kuria maundu ine mothe na tukagwa ngai wetwa mura thime makiria 0720544421 nane mwaga hivyo mwono ni mdozi wa akoa etaguo Joy Ann mitoa hivyo sana nane mwaga hivyo mwono uriwe kuri ya fururi wa etaguo getau wa tengeraga mwono
na ni akiuga ni akuitia shilingi 500. Wow, thank you so na much. Na mkoro kuna adumu calidact. Hey, watching from diaspora. Ni mwaga hizyo ni Emma Kamene Muteti. Kamene Muteti, thank you so much, girl. Haa, dirashidu wa mwaga hizyo kore. Ni mwaga hizyo, jenu akiuga ewe estiradi na ilovi. I love you all. Wow, jenu we mwangi. Love you too. John Tilanjo alakiko shiko asalimike sana, looks good. Thank you so much, John. Wewe la juu wacha tapia. Uka inamu hile tuogwa, you know, nani we muhonoki. Kana wago aga imuona nesade. Nadua honoki makeda ako edo. Oh. Haya, direta tuigirele. Rekai tuigirele, rekai togolele ya doa ya. Direta wezo wale ya topi inagana aba. Ndari gana ilo na direta menya nuko ikati. Nani mwage hiyo muno ni mwedia wame go dawe itago Emma Kamene Muteti. So Emma Kamene Muteti. Emma, thank you. Ne wamesalimika. Shiko dire da weyalie. Weyalie kule ya doa ya. Please damuza ida. Damuza ida. Nigena tuhonokie girl cha kuhuri ya mashinani. Tao ni kidogo mesawa. Matijuga matide sawa. No no otuguka. Ona tao ni no otuguka. Na papalazi totuboka u tao ni. Noto uka onatao ni todo bado kuleona aliyama kiri na upungufu. O ne dapini napa. Nuwe kutide kiuruha uya kiri ya. Aikoro waikia. Gagotoma haha. Mutenya wamoja tureda kuhono kia kairitu. Niguwa. Na project itu. Nii dira ulura giri giri yode. Ogo di dira di esade idatu. Riu ni dira di lela ude one. Riu ura ude two. Dreda kuzi ya wadi shio. Dreda goro deko dete ya du. Kata suwe mkavana susa ni kiheka. 30 people or 40. Na geidhia japanye dete muno kuu. Ita kwa CS. Dr. Mwaura. Geidhia wavishio the ma coordinator mo the ma governor. Geidhia deputy governor. Geidhia zirikario. Nenu wega uke iki ya perekule mudu wako ya guu. Geidhia chomura azime. Ona kujire kujihoka project ini ya kwa muka ni support. Ati guwe tagere itu warianyu. Gakena muno. Reure, tusonge goku. Aya, siku wea alie. Girls for Girls Initiative. Na nwano, George N. Kaguru. Muku, siku jua na kamu kia bogo, eneme muko top. Thank you very much. Yeah. Haya. Keturo yore yama na zima ikieti. Niguo. Na ikodi lazo ma message ya kukaji ila uka goma. Haya, netodhie. Karibuni sana na asanteni. Kwerute la kwanyo, actually. Yes. Kusitaidana ya niyo dotu inaido nyige. Kusitaidana ya toru netoe, how it feels to have nothing. Oyo wamu higure na magana matano, nono getarile pesa inyo niye. Niye woka, niye woka. Eta kwa Moses Gitao, ne Washington DC. Thank you so much. Nakemu wana wako mogo. Wow. Oru uraga koko na kamera, tu oru uraga nake. Wow. Matenge naga na spider. You we are getting this by the akira. What the agago guo? No one gave you one on the card. I am going to hire you. Salimi ya kinyozi washik. Wow. Kuhu na mafans. Big girl. Nina mokuri no darakena. Mokuri no bakena. Mokuri no. Na olero. Eh. Darakena to doare. Kuhuri vete yoni tani. Wow. The mwage hizi mwono ni mwidiyo tuwetago Grace Sweetie. Nitoa hizi kakono. Sari mkeni shkoz ako kwa TV. Wow. Ona muno tikele. No mele hizi tuli kwa Friday. Yeah, Friday. Every Friday. Na project ima yanyo ya tuile tuli. Ni open. Very open. Mudu wadhi ogeda kutujoini. Mudu wadhi ogeda kutujoini. Mudu wadhi waraigwa ena wedo wako njitelila mwana waka ide tu. Ona sade kuna tukadhi meda kuka. Karibuni sana Karunga. Yes. Pastor ni ajeda paparazi husomi zangu waki gaidi neonete. Soma za pastor. Wageshi mpogo ala kiuga dani kabisa nerifari mwiretu yoyo. Na no agirigiri. Nerifari ya tako dani kabisa gundo waka etako wageshi mpogo. Picho nyonje, how is that is witakuwa tena ato diya ka diatomite. Nyonje na kuwaga huko. Haya. Niendelea mwikeido. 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 Tia kumaka. Nitiyo nodo alele. Mwono se waka hili. Tata iti sukuru yeko higoro. Kukiri mwana ogetira sukuru niyo doa ima udumaya. Yes. No, iwe dago di sukuru na ates askip kiladi di koida tu inya. Niyo doa ka udoga ka. No kono tu hota go di kumuguli natu ka ukanya muka metamaka dagi tira sukuru. Ehe. No wage diyo. Niende wa gozoma. Ani lozo. Niko ndani. From Langalanga. Reka idemu ili adu wagai. Tunataka mutusaidie, musaidie hii team. They are doing a very good job. A very good job. Na tunataka tuwasaidie. Buy for them one sanitary. Katoni moja ni 1700.
ni iria jega wagithi kuheana indo iria ngaruki ni githurai mundu endagerio t-shirt nya endagerio ciringi 10 no kana ewe moya gutuma icio nya ngaruki the girl kogo da the heanite you know the cost yeah I know the cost oh. Na da heana tere igiru thira nie mwenyewe welcome home to guys watching in the queue of First Avenue teachers good work ese lo monster hey nice one from Wangige. Thank you very much. Nisha pini namba ya kuwa supporti hapo. So what we need, tafadhali. Kusupporti hawa watu. Patrick Bogwa. Meta tune. Wow. Kwa meta niwe ni kuri ya mukia dagido. Sia nyoka siyothe. And Stone. Right Master and Electronics. Google. Tutabai paket moja. Wow. Thank you. Right master. Gushen right ya matawa. Demokia bo. Moerewe gilogo. And electronics. Google. Yes. To buy packet moja. Wow. Thank you so much. Yes. To trade in pesa. Yeah. Itu go. Wewe ni modo si online dakira doraga. Si online dakira modo. Ugo packet ya mone giri mone magana mwacha. Yes. Haya ikia ige ya muradhime namba. Niyo namba iko hapo. Itatoa just pati waweru. 0720 53441. Matt anasema Gaia shiko sana. Nimesalimika sana. Metameta kaka odo nitomwetereje hiyo tu here. Riz nganga woi kaileti baitoto ileko. Ya Korea America. Tuko na project. Ama muko. Unajua mnafanya niongee sana pa kujitetea. Tuko na project. Yes. And that's why we are na unaanza na so far so good. So far so good. Yeah, they have, kwa sababu mimi ni brand ambassador wa hii project. Yes. My matron ni Shix. Wow. Sasa tumekuja hapa. Yeah. At least ndio tusaidia our girl child. Because mimi ni ajua sister wadogo. So I feel the pain ya kuwa na wasichana wadogo ambao hawana the sanitary towel. Haya hapa. Yes. Kuna mtu anaitwa Tabitha Moy. Yes. Amewatumia 200. Wow, thank you so much. Abdele Kazir Muheshimewa Haji. Hey. Ndio kuingia. What is happening? Haya. Kudonjo. Karibu sana. Karibu sana. Tumpelele mwili wa girls for girls. Karibu sana. Tuko hapa kwa sababu ya girl child. Tunataka to support girl child with yeah. Sanitary towel. Yes. Kindly support us. Na tunaenda project Sade Kalunga. Yes. Sisi tukinacha challenge. Na tukiambia watu avoid drugs. Tukisema mambo ya sanitary. Sasa imepata mavazi. Na paparazzi yota muona kwa microphone. Steno to are pregnancy. Yeah. Na yes. Wanasha sema they need only 5 carton. Yeah. 5 carton. Five carton. Mary Kamau. Yes. Ameku pay 100. Wow, thank you so much, Mary. Mina ya nikiongeza. Nigo. Karibu sana. Nega na itetika kwa siri utaitara amenya. Karibuni sana. Yeah. To support na wasichana wetu. Ehe. Na karibuni Karonga. Modo wade yokoneka, karibu sana Karonga. Haya, mumesalimua sana na kijana wa Elementator. Fabi Fabiano, watching from Europe. Tumesalimika sana. Oni uri ya wegidura ikulea t-shirt, idhano shuma kasiri ki. Tuedi. Todo, ya gatano weda gilio, ya kutuma isu iki tuedi. Ya isu iki. Haya, Queen Tabiz. Asha wasalimia. Tumesalimika sana. Haya, na nisha tagi namba ya M-Pesa hapo. Na zisha anza kudunju. Yeah, let's do this together guys. Tuwashikiria wasichana wetu. Yes. Muendele kuingia. Muendele kudunju. Yeah. Tukisonga. Yeah, na mtu wakituma. Yes. Na mtu wanasemaga hapa. Paparazzi confirm. Unaandika tu hapo. Yes. This is the way to go and is the game. Na tunawapenda sana. Na shiko nimeega tumere. Ni vizuri tuambie waendele na hii project. Ni kweli. Waendele na project, you know. Ya, save,
Girls for Girls Initiative. Uh-huh. Yeah, say no to early pregnancy. What does the word early pregnancies mean? Mapema kwa wakati usiofa. Yeah. Yeah. Wakati unafaa ni mgani? Wakati at least below 18, mm-hmm. hiyo ni wakati usio faa. Mm-hmm. Lakini above 18, mm-hmm. kidogo hapo ninaona kama ni mtu wa kujitakia. Oh, ni mtu. Oh. Oh my God. Yeah, at least. Yeah. Na huyo girl child mm-hmm. akipata kale ka sanitary towel. Yes. Hataenda kurandaranda nje akitafuta ile usaidizi ya ya kupata hiyo kitu. Yeah. Uh-huh. Akipata hataenda. Akipata hatakosa shule. Juu msichana anaanguka kwa majaribu. Sana. Oh, sana. Mwili wetu ni anaweza kujishukuru ni kwa sasa iko na anaogopa of course si kuna aibu hata ingia class. Agoi kala uh-huh. koinya uh-huh. ata igire ta kira ditatua he na lesson ni gutoma we de athira athiko icio inya. Uh-huh. Mwili wetu shoni orero. Ni orero. Yes. Orero wa niki. Ni odo wa sanitary towel. Kamu wetu na kaumaga 70 bob. Mm-hmm. Yes, kaumaga 70 bob. Mm-hmm. Na kogo to gihota. Mwili tu shato di tomoto wa lele toere. Uh-huh. Ni ati ideka. Tage teira. Tukiuga nungo sa waka raudi tu. Yeah. Kwa kwa wani nete. Uh-huh. E. Yeah. Thank you very much na karibuni sana. Ruthi Washira nasema yuko hapa. Ruthi tunakugojea kwa Mpesa. Abudelizak Alhaji. Anasema Shadi kesho unitafute tushikilie by 2 PM. Papalazi, that is mchungaji Mary Kamau. Mm. Papalazi nimecheza. Neora huyo. Nimecheza. Yadhiku. Mwadhani. Noni dona akiwa birthday yake ni omuthi. Happy yeah. birthday pastor. Happy birthday, Pastor. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday to you. How old are you, Lord? We are sitting about the coming of you. Pastor, thank you so much. Thank you very much, Donna. What are you doing? Lois, Google, ni wapi diyo naingia? Haya, simumwambie muko wapi? Tuko Kipaso TV, supporting Girls for Girls Initiative. Tabitha Moi ni yule polisi wetu kale kafupi. Tabitha? Wow. Alafu hapa, uh-huh. umetumiwa na Stanley. Mburu, uh-huh. I think niyo wa stima, uh-huh. na hakutuopia hiko hapi, where located, uh-huh. amekutumia 1750. Wow, so mwambia abarikiwe. Abarikiwe sana. Aya, ipa kama kwaya, mkulinu ikirabizi. Abariki. Thank you so much. Nita soft ya gano. Understand. Huku tuambia hii duka iko hapi wewe. Hebu tuambie. Tuambie iko hapi. Na tutai market. Na tutai support. Na Moi, tumeappreciate pesa yako. Pastor and Mary Kamau. Kutoka kesho, uambie kush. Achange Facebook yako jina Mary Kamau. Na yandike Pastor Mary Kamau. Ndiyo tumakupita. Yes. Ndiyo. Josephine Joroge amewasalimia. Tumesalimika sana. Haya, abieni watu muko na initiative gani? Girls for Girls Initiative. Say no to early pregnancy. Paparazi, mimi si ule mfupi. Huyo mfupi, polisi wetu mfupi anaitwa Josephine. Na sidi ya mene... Sio huyo, sio Josephine. Oh, wewe sio kale kafupi. Karibuni. Umesalimiwa sana na MC mwenzangu. Mm-hmm. Anaitwa MC Makeruro. Wow, tumesalimika sana. Na anasema Asha Donjo. Ame Donjo. Ame... Karibu sana. Alamu MC Mokurino wa Makeruro, nilimuona na project ya watoto lakini dheka. Na huyu ni wa Girigiri huyu. Uh-huh. So, siku ile unataka
ukuje bugi yetu sisi tukupelekage. Yeah. Anapeleka yetu na sisi tuna. Eh, na ukitaka kama iganitie ri, niaga. Ah, sasa iganitie. Oh, sawa. Haya, tuendelee yeah. Tumepata katoni moja. Wow. Sasa ime tuko toto na 18, 19, 2050. Girls for Girls Initiative. Eh, yeah, 2000. Sema hapana kwa mimba za mapema. Iko on your way to highway, mm-hmm. opposite Koboni Polytechnic, after Mwaura driving. Wow. Wow. Tumeijua. Tutadonjo. Tutadonjo. Tutaanguka na mata. Tutaanguka nalo. Tuta... Aya, aya, haya. Yes. Hii, hii, hata, hii, uniinbox kesho, uh-huh. ni kuonyesha vile utatoa kwa soft copy yako. Uh-huh. E, unajua mtu kama huyu, uh-huh. hata kwa hizo event. Uh-huh. Kama mtu wako hapa na hako na biashara, uh-huh. na anataka shukuku kuja kwa hiyo event uh-huh. bana yake, yes. give him platform. Yeah. That's paparazzi. Uh-huh. That's me. Yeah. Usiwe kikwazo kwa maisha ya mtu. Ni kweli. Haya jameni, eti kuna nini atumwene mzima kero kwenda kena. Duka ajio limo, ushikanisha maneno yako yote ulize swali. Duka ulielewa ati kuna nini, hawe ya kiatika, ya nini, ya nani. Haya, thank you very much, God bless you so much, karibuni sana. Tunawambia, tunawapenda MC Kelly Paparazzi ndani ya Kipaso TV. Hii nana kuambiaga, enda kwa ile page ya Kipaso TV. Like, share, weka story, weka status. The only TV unaweza beba na mkono mm-hmm. na uoti mahali huko. Very true. Yeah? Yeah. Na sasa siku ya leo mm-hmm. nimehost two ambassadors. Mm-hmm. Only ambassador yeah. wa sanitary towels. Yes. Eh? Yeah? Na kioyo oh ni mwalia. Yeah. Wa gikundi ya toilet. Yeah. Na tunapoambia wasichana wetu no are pregnancies. Mm-hmm. Lakini hatuwapei kenye kinafanya waende kwa pregnancies. True. Sababu nisha kuja kulia rais, msichana akianza zile siku, yeah. anahaipika. Yes. For one, akikosa ile sanitary, anakosa, anakosa nini? Anakosa kwenye shule. Hawezi enda shule. Anasikia ako very lonely. Yeah. Na anasikia ako guilty. You know, yeah. I like what you're Nito he kamood. Aya meha hanijwe ni mara understand. Kamood kauga korago hau. Gato maga mudo ginyadwe daga kualia. Nijwe meha wa magete kila kuga ginyame matide yaga. So, wakati musichana ameenda. Kutafuta amani, yes. anaangukia mikono ya kijana. Mm-hmm. Sababu nini alikosa? Alikosa kare? Sanitary towel. Haya, kasanitary ni juu alikosa pesa. Yes. Ndio akakosa kununua. Yes. Akakutana na paparazzi. Yes. Fizi. Yes. Tuita hivyo? Yeah, tuita hivyo. Nani mnajiita fizi? Tuitiwe. Nani ita fizi mimi mwenye studio? Unajua naweza zima hizi mashini zote. Ita mokorino kwa sababu mokorino. Haya, lakini tu wewe ni wewe. Wewe ni wewe hiti. Wewe ni wewe. Aya, thank you very much. Ninaona watu wako sawa. Mheshimiwa Haji anasema ametuma. Turudi kwa kitu inaitwa kwa Girls for Girls Initiative. Eh, na pali ya tumo kwa tire. Sema hapana kwa mimba za mapema. Oh. Yeah. Karibuni sana msupport hii initiative. Na Mheshimiwa Haji. Yes. Shiriki 470. Thank you so much Haji. Thank you Haji. Tumeshukuru sana. Sasa tuko na hiki pege hauwe. Sasa Haji hapa umeharibu date. Za huyo msichana agenda kukatiwa apewe mimba. Yeah. Yeah. Hapa umeharibu date kama ngapi? Kama 7. Okay, msichana anatumia kama moja. My goodness. Kwa kila kakuithayo. Kukia nyita na. Kukia nyita na kidogo. Ajaika inu. Nuna ake moho. Kote kato tira mweho. Nile joo kakia sagu. Nile joo kakia sagu. Nile joo kakia sagu. Mheshimiwa Haji. Amenunua. Izo ame save? Ame save wasichana saba. 26.7. Ya. God bless you sana Mheshimiwa Haji. Na usalimie wananchi wa Gilgil. Hey sana. Naanza maneno. Haya, tulikuwa na 2000. Yes. Moi. Tukapewa na mchungaji. Tukapewa na ile duka yetu ya mataa. Sasa ongeza 400.
4 and 70. Mm-hmm. Tuko na 25. Sidio? Yeah. Elfu biri, miatano, nina 20. Sidio? Yeah. Chine ngobe de inashi. Girl for Girls Initiative. Moko nino no ama gafu. Girls for Girls Initiative. Aya, ukituma tunakurecognize. Yes. Wale hawana, tuedele kukoment, kushare. This project is on, unajua, hata mukinunua nyingi muweke kama huku. Tuweke kando, Sundays munaweka tu kwa gari, munaongea pale na microphone. But ujue hawa watu juu wamekupe, mujue vile mutafanya project yenu iwe live. Wangetaka kuona vile wanafanya. Tutajaribu sana. Sindio? Yeah. Ah, mwoyi nimejua ni nani, na sijui kaliendaga wapi. Uh-huh. Nimemjua ule ule Karao. Rafiki yetu. Karao. Siku ya leo tunaendelea kuwakaribisha na tunasema thank you very much MC Kelly Paparazzi ndani ya studio. Wasalimie mkulini, unaitwa nani? Naitwa Shady Kings. Anaendelea. Nitawa Shadrack Karanja. Shady Kings. Kings Allied Agency. Woo! Wee! Doe diya kedu kimo. Uruwa moko inyori. Ona gazete razi la kega. Uruwa. Wee leto muraika. Unajua hiyo majina hata ukiandikisha biguni. Maraika anaweza ikosa. Shady King. Kenya nafikiria. Two Shicks. Kinyozi yako na fans wengi. Yeah. Itafungua kinyozi. Haya, tunaendelea kusema support Girls for Girls Initiative. Na namba ya simu tusha kutaga hapo, tusha ipin. Haya, muingie. Karibuni sana. Na ili tuweze kusupport tusichana twetu. Tuweze kusema tusichana twetu. So Sunday watapanga laini. Sunday watapanga laini. Watajua anti Asha. Anti Asha Ndoto. Amesija. Amedonjo. Na lazima niwaangalie nyuma ya hema. Kamoja, do you know Paparazzi Kanyamuka mwenye gase vahami litu shomweriyo mwenye? Just one. Oh, kamoja. Just one. Oh, kare kapaki. Kare kapaki hivi ka 70 bob. Nika hako mwiga na mweriyo shio mwenye. Dani inangapi? Ndani iko na vitu kama 10, 9, 10, depending. Oh. Ya, kama mwenye kumbu igana. Yes. Mweli usio mwe kanyambuka mwe. Liu kogo na tuugio na tuiga iki. At least, tukahe mwili tushia kona ena tuiri. Kama mwili tushia oke kuhurao die giri. Mweli ni ahe tuka na esi. Haya, niulize hivi. Sunday munataka kupe kama wasichana wangapi. As many as you can, ama 100, ama 50, ama 10 wametosha mwede humu. Apana, as many as we can. Koro kwa hoteka. Adwa ya maage turora na lidori ya da. Metikile kunyidi na menyo mudoze ha. Ena kanaga kaiditu, ena mwari wanyina. Ena sister yake, ena ivo. Niyala understand kile ya turauga. Angetikila kuto nyita. Imagini omudo tuko lideka mweka mwega 70 bob. Tuko hiditu igi. Na nitoko honoke hiditu igi. Le ule duki ya liye. Karibuni sana. Haya mara igira za isine drona no mara igira. Tui haha jetago Shakespeare Kinyozi. Yes. Dutagira wira haha tauni. Na liu dena initiative no toko kuhamwe. Yes. Kipasho TV. Ireto Girls for Girls Initiative. Oho. Tema apana kwa mimba za mapema. Yes. Na mostly kore ya mashinani ni kuoto arora muno. Todoku gisha gine. Kukunita nuhaneni. Ni kukunita nukidogo. Ehe. Ya duwa woko tauni. Ni asa anukuwe. Nori utuadi kore isagi nere ni toko kwa rakwena iretu wa sio. Yeah. Mudo adari na idea. Hajui anaweza toa wapi. Hajui anaweza fanya nini. Anaona mpaka aibu kuambia mama yake. Unoto wanaka boyfriend karamu tuongoza na haure. Adhi ya mwirari nuona ni auwe keo feba ni udo wa 1, 2, 3. Nere regere. Yes. Vitu kasa ugie mwana. Ogo ni watu ugui karama. Asa. Aya kituma unaniambia tu unakonfirm pare kwa message. MC Kachari na kuja hapo saizi ata. Kiempesa kama kuja na box moja. Hii ni studio, hawezi kuja kama ameigia. Si anakuja akifika pale chini anapea bouncer. Oh yeye ndiye akarale. Tupatane na yeye Sunday pale kwa ground. Yes. Na niombe tafadhali. Yes. Hata kama uko hapo na kabisa kabisa unaona pengine support ya pesa hauna kwa saa hizi. Sunday tuandamane na wewe ugatuteithia kuhe ile tualia. Alafu hiyo project yani ni open.
very open. Ugo amokero ta kila mudo. Ukero ta shati ya doma koroma laiki. Watu wa kuje kwa wingi. Watu wakuje kwa wingi. Lakini amdaki siasa. Hapana, amdaki siasa. Lakini mwana siasa akikuja atusaidie bila siasa ni sawa. Okay. Unajua inakuwa ni mwana siasa lakini hataki siasa na kusaidia Galtan. Hiyo tuna appreciate. By the way. Sasa nito haiduru. Haya, tuendelee kusupporti, nimepini na pae yangu hapo mm-hmm. na ninazitambua mm-hmm. na tunasema Mungu ambariki sana. Wini hababi mm-hmm. niko ndoha mie doka ma karibu sana. Mungu karibisha ule msichana. Ndio una dojo. Karibu sana. Lakini ni vizuri mnaambia Mukulino mko wapi? Huyo hawa yuko Kenya hawa. Hawa wengi hawa yuko Kenya. Mukulino. Mukulino. Karibuni sana. Haya, siku ya leo niko na brother ambassador. Oya guoko. Shadiki. Yeye ndiye ambassador wa Girls for Girls. Nice kuni. Shakes be Mwalia. Yes, Mwalia waire to muteteli waire campaigner. Campaigner, I'm a good campaigner actually. Matroni Neruzi wasira. Matroni Neruzi. Ruzi wasira nenako. Karibu sana. Niyo kenyo kenyo. Haya. Mumesalimiwa na MC Carries na mumesalimiwa na Lilian Jeroge. Tumesalimika sana. Mumesalimiwa na MC Joe Muheka. Tumesalimika sana. Na anasema pamoja sana. Damaris Kigulu Asha wasalimia sana Asha Ndonjo MC Karius yuko Iburu na anasema Iburu top iko tune karibu na, sana na tulifanya project kwao haya Winnie Hababi ako UK ama wapi na anasema atuambie tu na alafu kanaongea Kikuyu poa hey. Ni mwageni atoi hamwe. Thank you. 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 Na tunaenda tukiwaandika majina zao hapa. Yes. Washa, kwa sasa mumepata shilingi 2,500 na 20. Wow. Unaona? Yeah. Na tunangojea ya wanyoike. Wanyoike aje tuma. That's a good start. Kwa mafururi pesa igera kama mafururi tama na igera kinya. Ni hiyo tukora. Kushione kushione Saturday. Saturday kama ya wakinya Saturday. Ni na ndigo ni si yake. Ni kokoro si kawedo. Eh. Haya. Matronia haha. Matronia karibu. Na matronia mpesa yake nitajione. Na matronia ikio tu. Yeye kwanza nilipatia mambo ya kutaka. Haya chuma katoto chuma bora. Haya. Haya ninataka sasa muwekelee na tunasema God bless you so much. Ninaona James Gatoto chuma bora na wangotea wote nikiwa highway. Thank you very much. Ruth Washira, kuna mtu sauti yake iko juu, kuna echo. Nani? Haya. Nadokajie fujo. Ereu. Ya girato ile. Mwariwa metapo. Ya girato ile. Kwa tani leo na wezure ya kipao saona. Karibuni sana.
girls for girls initiative. Wewe tuwekeni kitu hiyo pesa nimetagi hapo hata kama utanunua moja ni 70 bob. Unaweza weka 100 bob, unaweza weka 50. Mm. Utakuwa umetusaidia sana. Sana. Na tunaendelea kuwapongeza. Karizi anasema fine initiative my MC. Haya, yetu mia naiburu niko haruka. Tuwewe ito. Gulira kamwe. Ugane da, ugane. Kamwe ni 70 bob. Eh, nunulia katoto. Nunulia katoto kamoja. Ka mwezi moja kakosote. Eh, sindio? Yes. Kase na kamoja. Haya. Yee. Utare na guaya pole guatanero na moke miaga njoka ikia mele miaka mwala njezo na moke mele yote kailogo ukituma ni nakutapua unaniabia umetuma na kambu waera guatanero ewezure na wedo wikie wako watandira na miwaro wama kutioro wama na kuru ilira. Oi, tu tirei tia com a toninha. Tu tirei tia. Tem coleca. Aí, ó. Aqui coroa o povo. Quando eu me vi, eu não tô lá, mulher. Mas eu me imagino. E eu dei que eu gava, mas eu não gosto. Eu tô na vega e meio, a mala me desu. Aula primeira. E eu cali a gado. Na gambo, olha, a cota de vai na torre. Na vega, o que é? Tunamwambia Mungu ambariki sana ikiwa siku ni ya leo na nakwambia ni Girls for Girls Initiative. Sema hapana kwa mimba za mapema. Ukimununulia sanitary towel kamoja ni 70 bob. Yes. Na ni shilingi 70. Yes. Na Sunday wamesema watajiunga na project yetu. Yes. Ya nurturing talent. Yes. Sisi tukiongea mambo ya talent na nyinyi muongea ya tusichana. Ni kweli. Hawatabaki mikono mitupu. Hapana. Utawape. Umeniambia kamoja kanaweza enda 1 month. Si 1 month. 1 month is enough kamoja. Imagine 70 bob zako zinaweza okoa msichana asiende kudanganywa na jabazi na steam fizzy. True. Apate, anyway, Eunice Grace, say hi to Shadi, mwambie ni Grace wa Shosh Tafitha, ni maaji ya. Olinu, mwambie ni maaji ya tia mba. Nani ya nae studio. Haya, nae muhirita ni ya wakoro. Haya, Mary Kamau, mchugaji, anasema hallelujah watsomo. Hallelujah. Haya. Yeso ni murimi. Ruth Washira, niandike moja, nitasort Shadi King, Shadi kesho. Sawa. Moja. Nimuigua. Aya, iko sawa? Sawa. God bless you. God bless you, Ruth. Ukiwa pale GAF, wewe ni mtoto wetu. Na tunakupenda sana. Eja wafuri. Moja hivi ama ni moja carton? Oh. Yes. Moja nyamuge ka ni moja hivi. Tutikagoto ndiye kwa tonio oyo kana kama ikizia muhuko. Ikizia muhuko. No kinyamume haha. Muki menya. Aya kaende kaende. Kenya tu ile, Kenya tu ile. Katuambia hapo Matron, thank you so much wa Matron. Aya. Support wa amsana moja. Penny. 70 bob. Yes. No. Hey, hadi tuire kiboe kato mika. Leo ngozie tine makawa makwa kwani ge bakia. Yetie madiwa yu na morere wanyu. Tasora radinwa, tulaga iguru. Ikaraga ibune gere ye, alore amaiwo. Ikaraga ibune
Thank you very much. Namba ya pesa nimeweka hapo, hiyo nimepin. Kama Matron amesema aje? Matron, tunamgoja, unajua naye. Kuandika message kule sio kwa yuko na ndege. Oh. Ndego wako gore ila. Karibu sana Matron. Amekuapia carton. Thank you so much. Oh, Matron. Eh, mwalilie ngio kulinu. My mwalilie anani miatu. Ndio washira ya kurathime muno. Kuri akabishi mwali. Tio aya aliye kumuinire rubo rwa gikulinu. Muinire. Muinire moreini wa ngodu ciake. Nona gwita ngodu thutha waku koko. Oh, Matron, thank you so much. Big up, Mama. Thank you very much. God bless you so much. Ikiwa siku ya leo tunafanya initiative na project ya Girls to Girls initiative, nikiwa na balozi wao hapa. Haleluya. Abaze ndio niko alia. We are here for Girls Sigana ni go do initiative alia gikuyu kidura menye uri urauga. We have to go boys to boys. How hard boys to boys? They say no to drugs. Aya, pasara tu itira keki. Na tondu gutu itagari. Aya. Ne usiko dreda ujire. Lu tu ina sigana. Kato ni gutigari tenya. Ilato. My goodness. Wow. God bless you so much. Thank you. Tuatigia katoni idatu. Ndio Matron. Ndio Matron. Ugo ni kuga 17 times 4. Times 3. 5 1. Ni kirithano na igana. Yes. Tutumire shiriki 50. Shiriki igana rimwe. Gaya gekohe katoni. Waro wa gitira tuiretu. Yee. Wa gitira tuiretu tugigathi kugurirwa madani. Tondu manga iturathi ma event maya sadi. Ukiona ule matuiretu turare huka be kai. Ni monaga kindu gagatingire gondu. Gatigite kira. Na nimwaga idio mono ni Jerry Maina. Mwaga ideka sana. Ndala jireku. Jerry Maina tuego kuna ni dena ambassador. Ambassador go ko iguru. Wa Girls to Girls. Yes. Ah, to kawa ya Girls to Girls na we utuhi. Haya. We don't you get dinner mwalia watu iretu. Yes, she's be kinyozi. Oh. Yeah, mtetezi wa wasichana. Girls for Girls initiative. Wanataka sade kupatia wasichana 100. Yes. Kila ama zaidi. Kila mtu sanitary 2. Yeah? Tukimpea kila packet. Mtu akienda na paketi 2. Ehe. Sisi tuko sawa. Wonderful. Yes. Na tukakuja hapa tukapini namba ya M-Pesa. Mhm. Yes. Kama uko hapo na unasikia kile tunasema kinakuguza. Yes. Mhm. Mm-hmm. Kinakuguza. Mm-hmm. Tumia hiyo pin tumeweka hapo. Mimi mm-hmm. tu ukituma na zitabua hapa. Mm-hmm. Nasema naandika kwa kitabu. Mm-hmm. Todo ngidi kwa damu kuli nurushine. Hemudu, James Gatoto, uh-huh. Highway, ni amu hesiri kima kana mwacha. Wow, thank you so much. Wewe, wakuradhi ni vya tu, rugama. Uradhi mwomu, no? Rugama, hini. Simaradhi mwomu. Tuina moko gogo. Tuina moko rindo ni odua blessings. Ea wakande guo, haigeli nikande no. Wa. Niko dhite wega? Muno. Le ule. Aya twatigia wewe urutage mathafu girithano na igana twatigia balance yake girinya na magana gatoto gai akurathime gatoto God bless you so much na bariki kazi ya mikono ya unatua shiko mtu kufinya pesa hivi kutuma kupeana
na unajua vile maisha iko gumu. Alafu huyo mtu ana familia. Lakini ameona ah watu, unaona niko dramu ile. No, adoma na mohe pia ari. To ni marona uria mureka ni kwagireere ni mundu wa gweka kwagaga. No nda mwaliria ngombe ici kurona ga. Kokire haha ni ndu ngwe. Na watu ni ndu wa wendo ri. Na watu ni ndu wa wendo ri. Wakafanya ile kitu. Wakafanya ile kitu. Wakafanya ile kitu. Asanteni sana. We are very happy. Una menya mundu mushara wa muthenya. Aratu muguo. Niguo. Arathime airetu acio. Thank you so much. Maya ngai nanyu ngumwira mumanyitirire. Na rekei maundu mao magie value. Niguo. Online team, they are very good to donate. Mm. And also, niritwa marona hau marehoka undu uriku. Undu ucio. Itiguo. Nikio ndamwira twina challenge ya Sunday. Nitukuhoya ngai tugekira online. Nitukuhoya ngai atuhe bundles. Nigetha project ino tukamekira live. Nigetha mundu aiganire. None. None undu uria ahekire. Andu aya niwe mahe. Yes. Wewe utware. Si. Wewe arathimithio yo. Nako kairetu kale nega kamurathimia. Yes. That's how blessing goes. Sio the ni karikiria kwao. Eh. Oitha wa John. Mwana. Blessings. thank you very much James Gatoto. Namba ya Mpesa niyo iko hapo. Ruth wa anasema tunakuharazi sana. Ati ni kwa nini? Majirani Vekimki, salimekeni sana, naitwa Velo. Neighbor ya Shiko Soko. Wow. Oh. Thank you. Thank you so much, Velo. Nawaambia God bless you so much. Kumbuka ndani ya studio niko na Apazida. Wa? Girls for Girls Initiative. Tusaidie mimi na sanitary towels. Tukinge mimba za mapema kwa watoto ambao hawajafikisha. Lakini ungeenda pole pole. Kwa nini sanitary na ukaleta mambo ya mimba? Yaani horo. Aya, siwaambie how it goes. Say no. Tigana githungu mukurino. Tone kuisabithia. Aya. Ana ni hapana kwa mimba za mapema. Siku, mwambie yes. Ni kwa nini sanitary inakuja na hashtag ya mimba ya mapema. Sababu msichana amekosa sanitary towel. Amekataa kwenda shule. Amekataa kwenda shule. Amekataa kwenda kanisa. Hatuhodhe hena mwiki. Hatuhodhe hena onajakuli ya duari ya masi ya rani. Araigua. Dagiwe comfortable kumaya. Araigua diri mwega. Araigua dari mwega. Nenu wako wakashiriki mirogo mwacha. Mwacha only. Aruga mweli mugima. Mweli mugima 70 bob itamsevi yo mschana. Aga di haukabe. Aga kora. Aga togana na. Aga kora joguna. Yes. Yeah. Joguna kamwela lehule dirakirega. Nego gegoteidia. Ona lego moja au? Eh? Eko moja siko kai wali ile kutondo. Siko skole no tiwe ile. Eh. Skole. Au mera hawe hehinya. Eh. Ona atuguna. Tuna musimai. Eh. Na kesko ade? Adeka. Amuro na nitunye saina ida? Niguo. Niguo. Eh. Siko ale ira mudu no alide? No alide idia. Kamu ira le ure ko hana gudari ngobe anyu na yitu ni reko yanagia muno. Eh. Papa waju na mamu waju matangalia noko. Nuka kana pemwe. Ha, amaro roku roku roori. Chiko. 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 Akine omaga na meli. Ili mwili. Nini? No maga na meli agi kukura sanitari li. Nimuri eke? Nini. Koro shiko. Nia mwana sanitari. Dagibire misari yao. Onakabe dagiumelide. Agiumelide. Nigo. Nani agiri na matuwa make. Yes. No niko koro ena dhina. Dari na matuwa make. Dari na matuwa make. Haya. Tuwage yuka. Nikio tuoka. Mwenye wa Sunday. Ya. Kipaso TV. Yes. Manye itane ire na Governor Susan. Kiheka. Heka jie yuwe katika yulimu. Yes. Yes.
ni na project ya kunecha talent Gilgil constituency. Yes. Every what? I'm going for 3 Sundays. Every Sunday, I record it too. Free courtesy of Governor Susan Kiheka. Ugo ni dry na platform. Sound. Na dias. Yes. Na ke governor. Aka record. Na yue. Tuo kanto kahea na. Sanitary pads. Project in Nori. In a hashtag. Hashtag Girls for Girls Initiative. Na say no. Say no to early pregnancy. Paparazzi to all you were a portion of Rico. Real need you. Where? Where you? The Maja Koya Masarti, the Jacoya no Mokoigua. Namusiende kupiga hawa watoto picha wakiwa wameinua pati. Hatuwezi. Haionyeshagi picha nzuri. Iyo hatuwezi. Thank you kwa sababu ya kutusaidia. Au ni edi oye. Ni tuwega. Iyo ige mafagine etie. Oye. Tioneka kaya picha anjega. Hey, na mumesalimiwa sana. Haya. Tumeweka namba ya M-Pesa. Hapo. Yes. Yangu. Ukinunua 70 bob, ukitusupport na 70 bob, umeokoa msichana 1 month. True. Sababu kale kapak, kanakuwa kana ngapi? Around 9-11. 9-11. Na atoma gila ziko idhato inya. So umemsave, na simtapeleka hii project mpaka mashule? Sana, utapeleka hadi mashule. Actually, ni kusaka. Kwa hivyo tu drone na gotu unye project. Ine, tiga tuto, donio kwa uriyo shiuriyo na mwanugoso wakia. Kama uko hapo, na Mungu amekubariki na kitu kwa M-Pesa. Yes. Kaidile support this project. Ile kidogo uko nayo. Barodhi na ifurahimu. Wadhayo. Shadira. Shadira kama. Gai, menemoga hivyo ni Los Akarancha. Hei Karancha alauga shiks. Yes. Na agakila. Yeah. Na mkituzarimia muna tuambia uko hapi. Thank you. Sindio? Los Karancha anakuanga katabu. Katar. Yes. Mwambie basi. Ros Karanja, welcome. Our initiative, Girls for Girls Initiative. Sema apana kwa mimba za mapema. To supporti makaire yetu. Nika mulataka kwa kwa. Mwiyo horo. Ndudu na mwira okolo. Niyo, niku mwira ite. Niku mwira ite. Niku sana. Hello, Niyo. I'm going to go to the house. Support Girls for Girls Initiative. Your work is to be. God bless you so much. Na toka mwenye tuti na bera tu wagua tu tia tia pesa shiga na tukwa daga siri iki. Kiri inyanya. Magana matano. Yes. Kiri inyanya na magana mana. Tu tia tia only. Na tu pesa potiwa. Mungu ambariki sana. Actually ni tuti tia nuzu. Thank you so much, guys. Asante ni sana. Girls for Girls Initiative. Yeah. So far, so good. Yeah. Yes. So far, so good. Yeah. Nitukie tewega. Yeah. Kani drama ya tutiko higa totali kiti na adwaya. Adwaya ni megwe kaka udo. Yeah. Tuma 70 bob. Yeah. Hata kama huna hiyo 100. Kama uko na 70 bob. Yeah. Kama koroga mirija kaide tukawu kamwe mweri mogima. Siku ya Sunday tutakuwa karonga mori dat. Yes. Na itakuwa ni project kubwa.
Sana. Hawa tasimama kivyao. Yes. Ndiye na nini mkiwa jile maudu maigi. Yes. Nakoro mwena oyogi. Ndikele maudu makome mega. Haya namba yetu ya pesa. Tusha iweka hapo. Tusha weka 07254-44421. Kama uko hapo na ungetaka kusupport the project. Yes. Na ukituma, unaandika hapa paparazi, confirm. Hey. I'll be there confirming. Yeah. And I'll be very happy, very happy. So, finally. Tudhita wega, pio. Watu wanaendelea kudonjo. Nini napenda kuyaji? Hende mwa lide? Yes, that's initiative. Karibuni sana. Kwenye terela kairetu gaka gekori ya mashinani. Mikatura bakumbe na kuhu mashinani. Kau gata agi hota. Kata agi hotera. Kwenye toka kutila. Kwenye kwela kuri ya mwe. Nare agi mwagana wikori. Nare agi mwagina wikori. Kwenye unatuma 70 bobu yako inaokolea kasichana kale. Yes. Karibu sana, na waona, na asante sana. So far, so good, tumeenda halfway. Kabaitike sana, na tuwa mkapanya ine kitu. Karibu ni sana. As for God, initiative. Sema, apana, kwa mika za mafema. Ayo, dutura, amboyo, ini kiane. Haya, manini mambo, ninaangalia mpesa tumefika wapi. Anasema Mungu ubariki sana. James Gatota ni uko mwisho kutuikiri ya kajakura ajuna mama Mr. Gatota. Thank you, God bless you so much. Tuendelea ni tuku support na utabarikiwa. Hii mambo Mungu anafanya ubarikiwe na Mungu. Kweni, nidao nukile mtu ulile wa mudu. Namba ya mpesa iko hapo ni pint. Kuga pint, iyo namba ya mpesa iko hapo. Itatua Jospa Tiwaweru. Na mambo itakuwa ni kuonana. Na kitu wa peide Meutuwa uono kio. Na kitu kariwa na kiki. Mwale wa ile liko omele yoko ye. Kwa hivyo ni jioni ya leo, dhini wa studio tuinashiko shit, mwalia watu iletu. Girls for Girls Initiative, sema apana kwa mimba za mapema. Na tuko na abasi dash, eh? Shadi. Shadi. Kings. Kings. Airlight. Airlight. Agency. Agency. Mwani za niwaigie. Kwa takiugari mwena ome wukome. Na siku ya leo tumesema tununue katoni tano. Yes. Moja, yes. Moja ikiwa ni shilingi 1,107. Mm. Tunapeana sande pale Karunga. Mm. Kwa ile project tunafanya ya talent, ya nurturing talent, hawa watasimama na project yao ya wasichana. Ni kweli. Tunapowaletea wasichana, tukatae mimba ya mapema, watakuwa wakizawadiwa na sanitary. Sababu ukosefu wa pesa ndio unafanya wajikute kwa zile mimba. True. Anaenda kutafuta pesa kwa nini? Let us see, ni kama hana sanitary. So utakuta ameshemania na kimondokeu. Ni kweli. Na akikutana na kimondokeu. My goodness. So nimelete abazeda ukulino na ukageje. Ni mwana tawe mwiretu. Orega. Haleluya. Ile mwiretu. Ee, do merewiu. Joketa gotetera girl child.
Thank you. Pande ya ingine tuko na shikoshi. She speak nyozi. No, yeah. Oh, ni mwana adhili ya mawira. Nini, na nini enyite lile mwero we watu idetu. Na wakinya giri giri tau ni hameta meta. Wakinya giri giri tau ni hameta meta wigiri ugo nyingi street. Kwa rago hali ya bere.